Karibu na Red Sea kulikuwa na kijiji inaitwa Aila katikati ya Madian na Tur. Hapa walikuwa wanaishi jamaa ya Bani Israel ambao walikhalifu amri ya Allah. Kwa ghafla wakapata adhabu kwa sababu ya wao kukhalifu amri ya Allah. Musa alayhi salam alikuwa amewaambia kuhusu siku ya Ijumaa na fadhila zake. Wakaambia Musa alayhi salam, vipi unatuamrisha siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi ndo siku bora? Walisema Allah aliumba samawati na ard kwa siku sita na kila kitu ikamtii kwa siku ya Jumamosi. Wakati Mayahudi walikataa isipokuwa siku ya Jumamosi, Allah akapatia wahi Musa alayhi salam ya kuwa siku ya Jumamosi wasifanye kitu yoyote kama walivyosema, na ikawa ni haramu kwao kuvua samaki siku ya Jumamosi na kuikula. Na Allah akapatia mtihani ya kuwa siku ya Jumamosi ndo samaki wanakuwa wengi sana wakicheza, na siku ya Jumamosi ikiisha samaki hawako tena. Allah anasema, was'alhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahr idh ya'duna fi as-sabt idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shurra'a wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Wakati siku mingi ilipita na tamaa yao ya kukula samaki ilizidi, mmoja wao akaenda siku ya Jumamosi kisirisiri, akachukua samaki akaifunga na kamba akaiweka kwa maji. Alafu alikuja siku ya Jumapili akaichukua akaipika ile samaki akakula. Watu wa kijiji waliposikia harufu ya samaki na walipojua vile amefanya, hao pia wakafanya kama yeye. Wakafanya hivyo kisirisiri muda mrefu, mpaka ikawa hawafanyi tena kisirisiri na wakaanza kuuza samaki hadharani kwa soko. Wale ambao walikuwa hawavuni samaki siku ya Jumamosi waliwaonya kwa hii kitendo wakisema, ogopeni Mungu na muache kufanya hivi. Na kikundi kingine ambao hawakula samaki walisema, lima ta'iduna qauman illahu muhlikuhum au mu'adhibuhum adhaban shadida. Wakawajibu wakasema, qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Yani sisi tunawaonya ndo tukue na udhur mbele Allah ya kuwa tuliwaonya, na pia ili wao waweze kutubu na waache kufanya waliokuwa wakifanya na wataogopa adhabu ya Allah. Wakati waliokuwa wakivuna samaki hawakusikia nasiha na wakiendelea na vitendo zao kwa kukhalifu amri Allah. Allah aliokoa zile vikundi mbili, au aliokoa kikundi ambao iliwakataza. Alafu Allah akateremsha adhabu yake kwa kikundi ambayo walikhalifu amri yake kwa kuwafanya wawe nyani baada ya kuwa walikuwa binadamu, na wakaangamia baada ya siku tatu na hawakukuwa na kizazi chochote. Allah anasema, falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna nisu wa akhadhna alladhina dhalamu bi adhabin ba'isin bima kanu yafsukun.